some people purported that they can dare march to State House. I want to ask our good citizens, law-abiding citizens, that you just need to look around our neighborhood. Countries that have gone to the docks and they're yet to recover. We will not allow those of us who have been bestowed with the duty of taking care of the national security organs of our country. We will not allow. We will be very irresponsible. We will be very irresponsible if we allow our country to slide into chaos. Our genuine protesters require the protection of our national security organs. The president has declined to sign the finance bill. And I'm a custodian of the national intelligence. I know what is going on. William Ruto and the Kenya Kwanza government were elected through a democratic process where the people of Kenya, including the people of Daba here, people of Daba here voted for William Ruto 99%. The next time we go to election is 2027. Those of my colleagues who were in the past and even now have been singing that William Ruto will not become a president. That William Ruto is now a president. And you think you can bring a shortcut? The national security organs will protect the peace, stability, and security of our nation. And they will protect institutions like parliament and the judiciary and even county governments and even national government infrastructure, because the people of Kenya have said so. And I am sure the president in his wisdom has listened to Kenyans on what they said about public debt, what they said about taxation, what they said about how their government should be run. I totally agree. Kenyans have their democratic rights to petition, to protest against their government. But good citizens, the people of Kenya, our lovely citizens, let us not allow, and I beg you, let us not allow our country to slide into chaos. We have a beautiful country. We have a stable country since independence. We have a very democratic nation. We have one of the best economies doing well in our region today. President Ruto, na nyinyi watu wa Daba mnisikie, Ruto akichukua serikali, Mafuta ya gari, petroleum, ilikuwa karibu 200 and something. Huyo rais ameng'ang'ana usiku na mchana, mafuta imeshuka. Shilingi ya but only a time of election. But to them, our faces look like votes. What are the appearance of a vote? Our words make not sense many times. We are marginalized and treated like trash. Today is your day to make... Makofi kwa wasichana wetu, Daba primary time hapo. Hone wa mama wa Daba. We are all included. We also know from neuroscience that when people feel excluded... Ukiona vyaelea, vya vimeunda ama. Daba ya metameta, shule iliyo tukuka. Poem, wajitayarishe mwe tayari pia. Bada Daba primary kiendelea kututumbuiza wanaichi, tunaomba mutulie mahali muko.
Mutulie mahali muko wananchi. We also know from neuroscience that when people feel excluded, bila amani hakuna maendeleo inaweza kupatikana. Hapo tuko pamoja. Lazima tuungane, lazima tushirikiane, mdogo kwa mkubwa, akina mama, akina baba na viongozi wote, na tuchunge amani katika kaunti ya Tanariva na Kenya nzima. Jambo la pili, waziri, wiki hii kutoka Jumanne taifa letu tumepitia makubwa. Sisi tumeona mjadala ya finance bill na tunawapongeza vijana wetu kwa kuamka na kunena maneno na kuelimisha wananchi wetu. Lakini hiyo maneno imeshughulikiwa vilivyo. Wakati wa Kenya wakasimama wakasema hiyo finance bill hawataki, na tunampongeza rais wetu amewasikiza wananchi na amekubaliana na wananchi, akakataa hiyo finance bill akairudisha kule bungeni. Kwa hivyo si rais wetu ni mtu ya heshima, kwa sababu ameheshimu wananchi, amekubaliana na wao. Hata kama viongozi bunge kidogo waliteleza na wananchi wakakataa, rais amekubaliana na wananchi. Lakini kuna wengine sasa wanataka kuchukua nafasi hii kuharibu taifa letu. Kuna wengine wanataka kunyemelea kuharibu serikali ya William Ruto. Hiyo maneno tunakubali? Watu wa Tanariva mtakubali? Hakuna kitu ambayo inashinda amani katika taifa. Kuna wengine wamepitia hiyo barabara. Ukiangalia kule Southern Sudan, watu wanauana kiholela. Watu wanakuwa IDPs katika nchi yao. Watu wanakuwa refugees katika mataifa mengine. Tunataka Kenya ikuwe namna hiyo? Tunataka Kenya ikuwe namna hiyo? Wale wamekataa, hebu tuambie, tuonyesheni kwa mikono, kwa mikono. Hiyo maneno tumekataa. Tunaweza kutofautiana na tukitofautiana kwa ajili ya maneno hapa na pale, kama taifa demokrasia lazima tuzungumzie vile tumezungumzia, alafu tutakubaliana mwishowe. Sio ati tunaharibu nchi. Hiyo maneno tusikubali. Vijana wetu tunawaheshimu, tunasema pongezi, lakini wengine, watu ambao wako na nia tofauti, wasitumie nafasi hiyo kuharibu taifa letu. Enda polepole, maneno hapana kuwa namna hiyo. Lazima kama deputy president wetu, lazima ujali kila sehemu, kila mwananchi wa Kenya,
na lazima uheshimu president wetu na ukae na yeye. Sio maneno unakuja kuongea maneno mengine. Ndio hivyo tu. Huyu mkubwa wetu tulikuwa pamoja. Sikufikiria mtu ambaye ana background huyo aende azungumze juu ya security ya nchi ya Kenya kwa njia kama hiyo. Intelligence ni roho ya nchi hii. Nurdin Haji kama hajui, ambaye ni mjomba wetu, Nurdin Haji amesomea uwakili, akakulia katika NSIS, akawa deputy director wa hiyo, kisha akaenda DPP, alafu akarudi kuwa mkubwa wa intelligence. Alihojiwa na bunge, alihojiwa na kila kitengo, akaonekana anatosha hiyo kazi. Wewe umepitia wapi? Umekuwa pia wa mtu miaka 20. Bahati imekuangukia, umekuwa deputy president. Tafadhali tunakuomba kama former provincial administrator, tuliza nchi.